dua pindi unapoandama mwezi. Allahu akbar, Allahumma ahillahu alayna bil amni wal iman was salamati wal islam wat tawfiq lima tuhibbu rabbana wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. Allah ni mkubwa, ewe Allah tuoneshe sisi huu mwezi kwa amani na iman na salama na uislamu na kutuwafikisha katika unachokipenda na unachokiridhia. Mola wetu na mola wako ni Allah.